Kila mtumishi katika eneo lake husika ajiulize maswali matatu ya msingi. Swali la kwanza, je, wananchi wangu wanapata huduma? Na huduma sio tu huduma, ni huduma bora ya maji. Kama hawapati huduma, swali la pili, kuna mradi gani unaoendelea katika eneo husika? Kama hakuna mradi ambao unaendelea, je, hilo eneo lina mpango gani? Kwa maana unahitaji kitu gani kujenga mradi pale? Mathalani, wewe uko Arusha, labda Namanga hakuna maji, lazima ujiulize, hapa Namanga ili maji yafike tunataka tufanye kitu gani? Kama uko Geita, labda ni Kasama, hapa Kasama hakuna maji, una mpango gani na hapa? Kama uko Mbeya au kama uko Songwe, hapa ni Tunduma, hakuna maji hapa Tunduma, na mpango gani? Nawaagiza watendaji wote mkaimarishe ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yenu ili mboreshe utendaji kazi wenu wa kuwatumikia wananchi. Mimi niwakumbushe kwamba taasisi yoyote au hata nchi ilivyo huwa ina dira. Naomba watendaji walioko kwenye sekta tujue dira yetu, kwamba dira yetu kama watendaji wa sekta ya maji ni nini, yaani tunatakiwa tufike wapi. Lakini pia ukishakuwa na dira utakuwa na dhumuni au mission. Kwa hiyo nayo ninaomba kila mmoja wetu hapa katika utendaji wetu tujue dira yetu, tujue dhumuni. Maana dhumuni ndio kufanya ufikie ile dira. Lakini pia kuna maadili yetu ili tuweze kufikia hiyo dira au katika kutekeleza ile mission. Lakini kazi zetu tuzifanye kwa ubora. Na moja ambalo tumekuwa hatulifanyi vizuri sana kwenye sekta ni la ubunifu. Kwa hiyo lakini hayo ndio maadili ambayo tumejiwekea ili tuweze kufikia malengo yetu. Katika muda huu wa uchaguzi, hasa kwenye kampeni, yapo mambo yanayokatazwa kwenye mwongozo maadili ya uchaguzi. Vitu vinavyokatazwa ni pamoja na kutumia rasilimali za serikali kwa ajili ya chama fulani cha siasa. Lakini pili, sisi kama watumishi wa umma wa sekta ya maji, tunajua maji ni uhai, kila mtu anahitaji maji, si ndivyo jamani? Sasa tusije tukawaambia watu hatutawaletea maji msipochagua chama X. Na imetaja kwa kama mfano, inasema ahadi za kuwapelekea wananchi huduma za jamii kama ujenzi wa barabara, huduma za maji. Imetajwa hapo, inasema sisi watumishi tusitumie hizo kuwashawishi wapiga kura ili wachague chama X au chama Y. Msingi, masuala ya sisi watumishi wakati huu wa uchaguzi, usitumie ushawishi wa kisiasa kwa manufaa yako binafsi kwa kitu ambacho kiko nje ya sera za serikali. Unatakiwa kuyazingatia hayo kwa mujibu wa kanuni ya maadili ya utendaji katika utumishi wa umma, kanuni za Januari 2005.